araanirahimsalaalkum warahmatlabarakaualhamila wa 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 leo mwenyezimungu akipenda nhlla tunaendelea kuzungumzia masala yanayohusiana na swala ya idi na leo nshllah nataka tuzungumze kuhusiana na swala ya idi majumbani katika kipindi hiki cha mlipuko wa maradhi ya korona bila shaka tunajua kwamba misikiti mingi ilifungwa na watu wakakosa swala za jamaa msikitini na vile vile e, swala za aljuma na jinsi ilivyo kuna baadhi ya maeneo mengi tu ambayo yatakayofungwa na kuziwiliwa watu kukusanyika na kuswali swala ya idi pamoja kwa kuhofia majanga ya corona au covid 19 kwa hiyo ndugu zangu katika imani kukawa hakuna budi kuelezea baadhi ya masala muhimu sana ingawa tumeyagusa katika darasa zetu zilizopita kuhusiana na swala ya mtu uh, ndani ya nyumba yake katika kipindi hiki cha korona cha ndugu zangu katika imani inaposhindikana mtu kuswali swala ya idi katika viwanja kwa sababu ya korona kama ilivyoshindikana kuswali swala ya jamaa au swala ya ljuma hakika uh, muislamu anaruhusiwa kuswali swala ya idi katika nyumba yake yani nyumbani kwake kwa jamaa au kwa mtu mmoja mmoja kwa sababu swala hili ndugu zangu katika imani dharura ni, ni kwa sababu ni dharura ni na haiwezekani kuswali viwanjani kofia, kwa kukofia watu kuambukizana maradhi ya korona kwa hiyo katika hali kama hiyo mtu ataswali katika wakati wake ule ule ambao tuliouzungumza katika durusi zilizopita mwislamu atasubiria jua lichomoze baada ya kuchomoza kwa muda wa dakika kumi na nne au kumi kisha atajiandaa na ataswali swala ya idi ni muhimu ajue kwamba muda wa swala ya Eid ni kuanzia jua kuchomoza baada ya kuchomoza jua kwa dakika kumi na tano na mwisho wa swala ya Eid ni adhana ya alfajiri ya adhana, ya, adhana ya adhuhuri kwa hiyo baada ya kujua taimu hiyo hiyo Muislamu atajiandaa kulingana na muda wake namna na ya kuswali anaswali, ya anaswali swala ya Eid bila swali salatul Eid bila kutoa khutba kwa sababu khutba inatakiwa kwa imamu na kwa jamaa kubwa ambayo inayoswaliwa katika musalla au katika msikiti na hii ndugu zangu katika imani ndio madhhibu ljumhur ya wanachuoni kwa dalili ya kwamba anas ibn malik radillah anhu alikuwa anapopitwa na swala ya Eid anarudi nyumbani anawakusanya familia yake na anaswali swala ya jamaa ya Eid bila, bila kusoma khutba na huyu ni sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasalam walam yakun yakhtub mtume eh, anas hakuwa anatoa khutba bali bal isipokuwa kana yusalli mithla baqiyati lsoala isipokuwa alikuwa anaswali kama swala zingine na hii ndugu yangu katika imani ndiyo kauli sahihi na aliyoichagua Islam Ibn Taymiyyah na imamu bukhari na, na maimamu wengine na vile vile ndio fatua ambayo ameitoa samahatu shekh abdul aziz ali sheikh kwamba swala ya id katika kipindi hiki cha korona inaswaliwa bila khutba na vile vile fatuwa, uh, imetolewa fatwa kauli hii na lajnatu daima lilifta ya mamlaka ambayo ilikuwa ikisimamiwa na al Ibn Baz rahimahullah kisha ndugu zang katika imani swala ya idi kama tulivyotaja namna ya kuiswali katika majumba vile vile ndivyo atakavyoswali msafiri au mtu yoyote mwenye udhuru wa kuto kutoka ndani kama vile mgonjwa au mwanamke au yoyote ambaye amechelewa kuhudhuria swala ya jamaa katika viwanja ataiswali Eid katika nyumba yake sifa au namna ya swala ya Eid katika majumba mambo ya kuzingatia ni yale yale ambayo tuliwazungumza kwamba eh, kwanza tangu kwanzia jua linapochomoza kwa robo saa kisha jambo la pili ataiswali bila adhana na ikama wala kusema swalatuljamii swala na jambo la tatu atadhihirisha kisomo kama tulivyozungumza katika darsa iliyopita na jambo la nne katika rakaa ya kwanza atasoma alhamdu na suratul lala ambayo ni sabihisma rabika lala ikiwa atakuwa amehifadhi na kama ajahifadhi atasoma sura yoyote hata kama itakuwa ni sura fupi na hatua nyingine inayofuata ambayo ni hatua ya tano katika rakaa ya pili atasoma alhamdu na suratul lghashia kama atakuwa amehifadhi na kama hajahifadhi atasoma ile ambayo itakuwa ni nyepesi kwake na vile vile hatua namba sita atatoa atato takbira saba pamoja na ihram katika rakaa ya kwanza na kabla ya kusoma alhamdu taban na rakaa ya pili atatoa takbira tano ambayo ni sio sio pamoja na na ile takbira ya kuhama ambayo io so, kama itakuwa na ile takbira ya kuhama kutoka kwenye sijda kuja kwenye, kwenye kisimamo basi zitakuwa takbira sita yarfau yadaini atanyanyua mikono miwili pamoja na kila takbira na hii ndio kauli ya jumhuri jmwaachuoni kisha ndugu zangu katika imani baada ya hapo laisa hunaka dhikrun yatahalalu baina Takibirati. na hakuna dhikiri yoyote maalumu ambayo atakayoitoa ataka baina ya zile takbira mbili ambazo atakazokuwa anazitoa wakati ana swali na baada ya hapo hakuna hutba atakuwa amemaliza swala ya idi na mambo mengine yataendelea ndugu zangu katika imani huu utaratibu unaonyesha ni jinsi gani dini yetu ya uislamu ilivyokuwa, ilivyokuwa ni nyepesi baada ya kusema hayo tuko katika siku ya ni mambo ni tuko katika siku ya idi afwan. tuko katika siku ya idi ni mambo gani ambayo mwislamu anasuniwa kuyafanya katika siku ya Eid? jambo la kwanza ni suna kwakaeye kuoga na kujipamba na kuvaa nguo nzuri kabisa ajipambe aende kuswari swala ya Eid akiwa amependeza au amedamshi kama wenyewe wanavyojisemea vijana au amependeza aende amengara kimefungwa kanzu imevaliwa mwanamke ajipiga juba lake safi kama ni yale majuba ya algeria yale mazuri avae vizuri apendezi na watoto pia jambo la pili alaklu qabla alkhuruji fi lfitri mtu ale kama ni tende au tunda au maji kabla hajakwenda msikitini au kabla haja swala ya idu lfitri ikiwa ni siku ya idi na duna ladha na, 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 na idi ambayo siyo sio idulada ama lada ama siku ya iduladha ni sunna kwake yeye kula baada ya swala ya Kwa hiyo anakuwa kama eh, atafungua kinywa baada ya kuswali idi katika idu ladha katika ama idu lfitri anatakiwa kula chochote kabla ya kwenda kuswali jambo la tatu khuruju ila musalla atakiwa mtu aende atoke aende katika viwanja ajumuike na wenzake katika, katika kuswali jambo la nne, lhuu u khuruju, khuruju nisa kutoka wanawake na watoto mpaka wale ambao wana hedhi mpaka na watumwa wanatakiwa watoke kwa hiyo yushra khuruju sibiani nisa ni sheria ni sunna kutoka wanawake na watoto na mpaka uh, watumwa mpaka na wale ambao wenye hedhi wanatakiwa watoke kwa ajili ya kuswali isipokuwa wale wenye hedhi au nifasi wakati wa kuswali watakaa pembeni na hii ni kutokana na hadithi ya abdulahi bn abbas radhi za mwenyezi Mungu ziwe juu yake miongoni mwa suna za siku ya Eid mukhalafatu tariq mtu atofautishe njia yaani njia aliyokwenda arudi na njia nyingine lakini wakati huo wa huo pia mtu anaweza akarudi katika njia hiyo hiyo kama ilivyothibiti katika, katika hadithi ya mtume sallallahu wa alaihi wasallam vile, vile alistimau ila alkhutbah mtu ajitahidi kusikiliza khutba itakayosemwa katika siku ya Eid baad liidi, baada salati lidi itakayofanywa baada ya swala ya idi jambo la saba katika mambo ambayo ni sunna kuyafanya tahniatun Eid watu kupongezana uh, katika swala ya idi na hii imethibiti kutoka kwa, kwa jubair ibn nufair qala alisema kana ashabu rasuli sallallahu sal llahu alaihi wasallam walikuwa masaba wa mtume rema namani ziye juu yake juu yake idha ltqa yuma lidi wanapokutana siku ya Eid id yqul baadhm libaad wanaambizana wao kwa wao tqabal llah minna wa mink Mwenyezi Mungu akukubalie at, wewe atukubalie sisi na wewe Mwenyezi Mungu atukubalie sisi na wewe qala e, lhafid bn hajar lasqalani isnadh hasan amesema alimamu ibn hajar kwamba upokezi wa athari hii ni, ni sahihi kwa hiyo tu, tu, tupeane pongezi na tubu, tuombeane kwa kusema taqabbal allahu minna wa minkum salihu lamal Eid mubarak taqabbal llahu minna wa minkum ni sio na, na pia tujifunze tuwafundishe watoto wetu kutoku kuchukua maneno ya kusema idi mbaraka ikiwa, ikiwa na maana ya kuomba bali iwe ni bimaana ya kuombeana dua mtu akikueleza uh, idu mubarak unamwambia taabal llahu minna wa minkum kisha zangu katika imani eh, eh, katika swala ya idi kama tulivyosema hamna adhana wala hamna iqama wala hamna kusema salatu ljamii ili neno la salatul ljamii mara nyingi kama tulivyozungumza linakuwa kama vile ndio

idh la dalila ala istihbabi isti, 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 kwani hakuna dalili inayowambia kwamba watu waseme alsolat ljami walau kana mustahaban kama ingekuwa ni suna lama tarakahu sal llah lih wasalam mtume asingeliacha wala masahaba zake ambao waliokuwa wema kabisa wasingeliacha kufanya hivyo naam thabata dhalika fi al-kusuf ukisoma al-kusuf imethibiti tamko hilo lakini sio katika swala ya Eid na wala haitakiwi kuilinganisha kwamba iwe kama ilivyothibiti katika swala ya kusufi basi itumike katika swala ya Eid kwa sababu ni swala mbili tofauti walianna ma wujida sababuhu fi asrihi asababu hakukuwa na sababu ya kulileta neno kwa sababu uwezekano ulikuwepo na swala idi ilisaliwa lakini neo hilo mtume akulitumia wala masahaba hawakulitumia wa, ma, kuna aida kwamba mawujida sababuhu jambo ambalo lilikuwa na sababu fi asrihi katika zama zake kwamba uwezekano wa kulifanya ulikuwepo walam yafaluhu lakini mtu hakulifanya jambo hilo Uh, walam yafaluhu na jambo hilo hakulifanya ha fafiluhu baada asrihi bida basi kulifanya baada ya muda ambayo lilitakiwa litumike basi inakuwa ni bida aida hiiinafanana naile inayosema taahuru lbayani inda wakti lhaja la yajuzu hahifai kwa mwislam kuweza kutumia neno hilo katika zama hizi ili hali ulikuwepo uwezekano wa kulitumia neno hilo katika zama za mtume wetu muhammad salahlaihi wasallam قال الامام ابن عثيمين رحمه الله بعض اهل العلم رحمهم الله قال بعض وانا من مزمون انه ينادي لها صلاه الجماعه صلاه الجامع حقيقه كمتو أتنادي ketika صلاه الجامع لكنه قول لا دليل له عثيمين قولي هي دليلي فهو ضعيف بالي قولي ضعيف وات امام سكو يايده كيينيا أنا وات وانا سمام وانا سوالي ولا يصح قياسها على الكسوف ولا حيسوه ات كيبيمو نسوال يا خسوف يا كسوف لأن الكسوف يأتي من غير من غير أن يشعر الناس وسبب سوال يا كسوف نكوجي بلا وات كوجي وانا وانا يتنكوا الصلاة الجامع qala shekh abdulaziz bin baz rahimahullah amesema samahat shekh abdulaziz binbazi mwenyezimngu yamrehemu inahu lam ykn fi ahdh hakika lam yakun fi ahdi nabii sal la l wasalam lisolati lidi adhanu wla iqama hakukuwa wakati wa mtume e, adhana katika swala ya idi haikuwepo adhana wala iqama wala shaiun wala chochote kwamba ili ikisemu alafu watu wasimame asema uh, wamin huna na kuanzia hapo sasa au kwa sababu hiyo yulamu inajulikana ana nidaa eid kunadi watu wa eid id ni bidca bi ayi lafdhin kana kwa tamko lolote litakalotumika wallahu alam na mwenyezi mungu subhanahu wa taala ndiye ambaye anayejua ndugu zangu katika imani haya yalikuwa ni mambo mbalimbali katika mambo yanayohusu swala ya tunamuomba tunamwomba mwenyezimungu yathibitishe tuweze kuyafanyia kazi ntunashukuru mungu kuyafahamu haya kabla ya swala yenyewe ili kuweza kufanya maandalizi vizuri na kuweza kuitekeleza ibada vile inavyotakiwa tukutane tena katika kipindi kingine hadha wallahu alam sallallahu ala nabina muhammad wa ala wa sahbihi wasallam wassalamu alaikum wa barakatuh